Yes, namuona jamaa anasema kijana anaitwa kijana ya Pascalina kutoka pande za Kilimambogo. Anasema salimia Eric Alo wakati atakuwa hapo akisoma habari za mwendo wa saa 11. Na msikilizaji, ningependa sasa tuingie moja kwa moja ndani ya mada ya siku ya leo. David, yes Kizangau. Umeniambia warembo wanasemaje? Wanasema wewe ni kinywaji chao. Sura mbaya, roho safi. Roho safi kama pamba. Hiyo inawafanya niwe kinywaji chao. Okay. Sasa naelewa I believe unaelewa tarehe 14 mwezi ujao kwa tukizungumzia mambo na Valentine. Na hii haikuangi kwa ya wanandoa, inakuanga ya wapendanao wale ambao wako ni dating categories. Dating category. Okay. Sisi wapendanao ama no, unajua kuna tofauti ya kudate na wakati mmeoana. Wakati umeoana umetoka ndani ya dating. So I think hiyo siku ya Valentine kama umeoa wewe kama wewe sasa mke wako unajua kuna kwanga na couple day. Kuna couple day. So hiyo day siku ya wapendanao wenye wameoana. Valentine Day ni akina nani? Valentine Day I think ni ya vijana. Sasa si ndio maana nasema ni ya dating category. Yes, so hata ukipata wenye huwa wanachangia sana Valentine Day utapata ni vijana ambao hawajaoa. Watu ambao tuko na maboma. Hiyo siku badala ya kwenda kununua ile flower huwa tunaenda ile maua huwa tunaenda tunanunua mbuzi tunapeleka nyumbani. Lakini nikuulize, ni lazima ile siku ya Valentine lazima upelekee mpenzi wako maua? Unaweza mpelekea maua, unaweza mpelekea saa ya dhahabu. Saa. Saa. Mimi niko na ya dhahabu ndo nimpelekea dhahabu. Angalia. Sasa kuna umuhimu gani nimpelekee saa ya dhahabu na mimi mwenyewe sina? Huyo mtu wakati mna chat huwa anamwambia aje? Nampenda. Nakupenda na moyo wangu wote. Simpendi ndio nimnunulie saa ya dhahabu. Sikiliza, unamwambiaje? Nakupenda kwa moyo wangu wote. Hata sipati usingizi. Ukikasirika hata sili. Kwa sababu kumaanisha unampenda kuliko jinsi unavyojipenda. Wewe unaweza ukapenda mtu mwingine kuliko jinsi upate unampenda zaidi ya vile wewe mwenyewe unajipenda. Wewe uone tunakuanga tukiwadanganya. Unajua nilikuwa nataka tuulizane aje? Kwa sababu imebakia siku chache tufike hiyo siku. Na kutoka Januari nilikuwa nazungumza na my best friend ambaye acha tusimtaje jina kutoka pande za Kiambu. Alikuwa ananiambia alianzisha relationship November last year. Na kwa sasa hawayuko pamoja. Wakati walianzisha kidogo kidogo alikuja kugundua kana kwamba hayuko peke yake kwenye safari. Sasa pale unajua wakati umepatana na mpenzi wako kuna ile mikakati ambayo mnawekanga ni mimi na wewe. Hamjaoana lakini mna date. Kuna ile mikakati mna. So ni mimi na wewe. So wakati alipata unajua kuna ile lugha ya huku mtaani wanasema kucheat. So alipata anachitiwa. Anachezwa. So wakati alipata anachezwa wakaachana. Na sasa swali langu lilikuwa ni je? Unajua wachana na huyo wenye waliachana last year. Tuko Januari. Mwezi bado kuisha. Kuna wale pia washaachana. Kwanza Januari na walikuwa wamehaidiana kana kwamba wataweza kuoana. Na mbali na kuoana wako pamoja hadi kifo. Haya, nilikuwa nauliza aje? Kama tulikuwa tumeahidiana tutaoana. Na hili ni jambo ambalo limekuwa likitokea kwa watu wengi sana. Miezi miwili mitatu mnaachana, hata mwaka hauishi. Ni jambo lipi au ni mambo yapi ambayo yanaweza kuwa yanachangia relationship mingi kuvunjika au kuisha kwa wakati mdogo? Kwa sababu si kama tuliagana na tuliagree tutaoana, mbona tusifike huko hiyo wakati? Bwana Thomas, kumbuka wanasema mwanzo tafuta pesa ndio uingililie mapenzi. Na jinsi unavyotafuta pesa ndivyo miaka inavyoendelea kusonga. So inamaanishaje? Ngoja. Inamaanishaje? Kuvunjika kwa mahusiano tukizungumzia relationship mingi ni kujiingiza kwa relationship ukiwa na umri mdogo. Hiyo ni jambo moja limechangia sana kuvunjika kwa relationship mingi. Na jaribu kumaanishaje? Na maanisha hivi. Unaona unaingilia relationship ukiwa na umri mdogo. Mtaingiliana, mtaweka ile mikakati. Na baada ya kuweka ile mikakati, wewe utatoka nje. Ukifika pale utaenda uone
mrembo mwingine amembeba, ameumbwa akaumbika, bado uone huyu wako na bado aisha kukaribisha kwa kile kinywaji cha nini cha uzima wa milele. Sasa unaona huyu mwingine sema katiba ishasomwa tayari. Ishasoma katiba. So in other words unataka kumaanisha hakuna yeyote anapaswa kuingililia ndoa au mahusiano akiwa bado ako na umri mdogo. Kwa hivyo unataka kumaanisha unapaswa kuanza haya mambo ukiwa na umri gani? Ukiwa umekomaa kiasi. Kivipi? Tutajuaje huyu mtu amekomaa? Kukomaa ikisha miaka 28. Ai. Unaona ngoja. Unaona miaka 28 years. Kwa nini? Ngoja nikuelezee. Jambo lingine linachangia mahusiano kuvunjika. Utakuja uache na ule mpoa wako. Wewe utakuwa na ile pressure kwa sababu uko na umri wa miaka 20 peke yake. Utakuwa atakuja kukosea na utakuwa na ile hamu ya kumsikiliza. Utakuja useme mimi bado ni kijana nitapata mwingine. Hata akijaribu kukuelezea hautakuwa na ile akili. Utakimbililia mrembo mwingine ulimuona pale nje. Na hii inachangiwa kwa kuwa watu hawachumbiani kama kitambo. Kitambo walikuwa wanachumbiana kivipi? Walikuwa wanachumbiana kwa muda ndiposa waingilie mapenzi. Hayo ni maoni yake Bwana Kisangao. Kumbuka imesalia dakika 3 igonge mida ya saa 11 na Eric Kalua atakuwa akiungana nasi ndani ya muktasari wa habari. Ningependa nikujuze msikilizaji tena kuhusu chuo ambacho kinaongoza hapa nchini Kenya ambacho ni High Tech International College. Wanakutangazia au wanakujuza kuhusu intakes ambazo zinaendelea. Kama uko pale wewe ni mzazi ama wewe ni mwanafunzi na ungependa kujiendeleza kimasomo, ikiwa ungependa kuwa mtangazaji mwanahabari, kama ungependa kuwa mtu mpishi aliyebobea, unajua siku hizi nilikuja kugundua sio bora kupika bora. Kuna wakati nilikuwa nasema sio bora Kiswahili bora. Kama uko hapo na ungependa ukuwe mpishi, kuja usome kosa ambayo inajulikana kama hospitality. Kuna wale ambao wanapenda mambo na ususi, urembo, hiyo inajulikana kama course ya cosmetology. Course ni kibao pale ndani ya High Tech Training College ambayo iko Kitengela kaunti ya Kajiado. Wanakuambia jiunge na wao wakati wowote. Kama ungependa kusoma zaidi, waweza kuwasiliana nao. Unaweza ukawapatia nambari zao za simu ambazo wanaweza wakawasiliana nao. Haya, wapatie nambari yao ya simu 0769313422 ama 0768 31 34 22. Ukipiga hiyo namba utakuwa unawasiliana na High Tech International College. Wacha tuungane naye Eric Kalua aweze kutujuza jinsi mambo yanavyoendelea hapa nchini Kenya, na kumbuka tutakuwa tukirejea tena ndani ya lisali lingine kigonga mida ya saa 11. Tutaungana nawe tena hapa ndani ya High Tech Radio. Kipindi ambacho kinaendelea ni Drive Show, kwa nami Tomaso the Mama Boy. Nami MC Devi Surabaya Rosa, kinywaji cha warembo.